Anamkaribisha. Amesema ninapita. Nishamaliza. Mimi nimewapongeza. Sio kazi nzuri. Nimewapongeza. Jamani, kaongea kitu gani kingine labda? Amesema kwamba atajipanga mechi ya Zanzibar kule anawaua. Anajipanga yeye. Dada mbele huyu. Anataka kujipanga yeye. Tumeotea. Sawa. Alisema mashabiki vioo. Leo sasa kwa mara ya kwanza kwa mara ya kwanza leo Thabiti Zakaria anafanya interview. Azam ilikuwa imeshinda. Normally muda kama huu ndio anakuja Ibwe sasa. Kwa hiyo huyu ni msemaji wa kwenye Viki, Faraja ni Ibwe. Leo Ibwe yuko Dar es Salaam, maliza baba. Kwa hiyo ni Viki. Si umeshinda. Ngoja nimweleze. Mimi sio mzungumzaji wa Azam. Nimemwachia Hashim Ibwe. Mimi niko pale juu. Kwa hiyo panapotokea dharura kama hizi ndio naweza nikaongea, lakini sio kwamba mimi nimetokea Azam naongea zaka. Itakuwa sio sawa. Mimi sio sawa. Karibu sana. Hongera kwa mchezo wa leo. Tulizungumza namna ambavyo unatamani kupata matokeo ya ushindi na kucheza hatua ya finali. Umefanikiwa, tuambie. Ni jambo zuri kwetu, na huu mchezo ulikuwa unabeba hatima yetu ya msimu huu, kwa sababu hadi sasa katika mashindano yaliyokuwa yamebakia, sisi wenyewe kama tukitaka kushinda na tushinde ni haya, kwa sababu ni sisi tukushinda na kuchukua kombe, lakini mashindano mengine kama ligi kuu sio sisi kwamba tukishinda sisi tu tunakuwa mabingwa, kwa sababu hatuongozi ligi. So tukachukua hatima yetu mkononi wenyewe na tumefanya hivyo. Pongezi kubwa kwa wachezaji, mazingira magumu sana, jambo zuri. Mmefuzu kwenda finali, lakini Simba Sport Club nao wamefuzu. Mnakutana na Simba ambayo imetoka kupata ushindi wa mabao 4. Nyie mmepata magoli 3-2 dhidi ya Yanga. Mmejiandaje kukabiliana na Simba Sport Club? Mechi hatuwezi kujiandaa sasa hivi. Mechi unajua imeisha sasa hivi. Lakini hata hivyo mechi ni lini hiyo mechi na Simba? Bado lakini sasa tuweza hata kujiandaa. Msemaji wa Simba amesema kwamba ambaye ajipendi ajiandae aende katika finali. Okay. Kauli nzuri kama mchezo huu tunafurahi, lakini huu mchezo umeshakwisha. Sasa tunakwenda kujiandaa na mchezo unaofuata ambao ni wa ligi kuu. Huu ndio mchezo ambao tunauwaza. Hii michezo mingine ambayo iko mbali huko sisi Babu, kabla ya kupata ushindi kwa mabao 3-2, mwishoni mwa dakika 90 mliweza kupata uongozi wa mabao 2 kabla ya Mwamnyeto kuweza kusawazisha na kuwa 2-2. Nataka kujua tu kabla ya Mwamnyeto kusawazisha. Kwanza hatukuongoza 2, tuongoza 1 wakasawazisha na tukaongeza tena. Ilikuwa deficit ya goli 2. Lakini kwenye football yoyote inatokea. Yaani unaweza wakaongoza mpinzani na ukaenda ukashinda. So wakati mpira hujaisha mimi huwa siko kwenye wakati mgumu sana, hata kama tuko mata goli 3. Lakini ukiangalia muda bado unaruhusu, chochote kinaweza kutokea, na timu yangu naamini hapa kwenye uwanja huu sisi tulikuwa tuongozwa 2 bila na Pamba. Tukashinda hapa. Of course tulirudi tupindua matokeo na ikawa 2-2. So sio kitu cha kuogopa sana ukiwa kwenye mpira. Kwenye mpira watu kuongoza na wewe kupindua meza au wewe kuongoza watu kusawazisha na kushinda wao ni kawaida kwenye mpira. So sio kwamba ukiwa unaongoza ndio tayari unaona kazi umeshamaliza, au kama wanakuongoza wapinzani basi unaona kabisa hii mechi ishakwisha kwetu. Hapana. Acha mpira uchezwe hadi mwisho, na baada ya filimbi ya mwisho ndio kwetu ikawa jambo kubwa kwamba tumeshinda, lakini hata wakati tunaongoza 3-2 chochote kinaweza kutokea. Asante sana.